Abaya comadre. Nzuri. Ndio jana ule nisaidia na pikipiki. Si mimi. Tafuta mwenye alikusaidia, si mimi. Alikwambia nakaa kwa. Alikwambia nakaa wapi? Alikutana tu naye hapa. Si alikusaidia wewe ule nisaidia wewe. Hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Eh. Enda naye. Enda ndani ya. Abaya comadre. Ndio ule nipele ile kitu kwambia kushika. Wapi? Ah pale chini. Chini. Ah pale chini sule nipata pale kazi na pesa ukanisaidia. Ilikuwa siku gani hata nimesahau? Pale chini pale toe. Oh sawa, unarudi huko? Eh. Umetoka kwa nyumba? Eh, asante. Sawa. Ulinisaidia? Ah. Chini upande gani? Hapo hapo tu kwa stage hapo makini. I'm not the one. Sio. Watu wanafanana. Kama mtu alikusaidia, labda uende kwake mahali alikusaidia. Muambie thank you. Unaona? Hiyo sasa ni hapo. Sasa lakini ukikutana na mtu kwa njia hapa, unajua watu wanafanana. Sasa. Kwa ndo ile siku ile nisaidia na soko. Una sababu? Ile siku. Ule nisaidia na soko. Eh, unataka nini? Ah, nilikuwa nataka tu kukurudishia. Oh. Sawa. Sawa. Asante. Eh, asante ulinisaidia sana. Kwani? Si nilikuwa alikuwa anafanana na wewe. Si kwani? Nilikuwa nataka kumrudishia. Ah. Kipata na si mimi lakini. Habari yako? Wewe ndo jana ulinibeba bure. Wewe ndo jana ulinibeba bure. Eh. Eh? Ipi kipiki ya green hivi? Ngo nenda hapo. Ah, yule nipeleke hivi jamo jana bure. Sio kulipa, sasa niko nataka kurudishia. Sasa, nifanya vizuri. Habari yako? Wewe ndo jana ulinipea 50 bob. Ah ah. Si wewe. Oh. Sasa. Sasa. Wewe ndo ulinisaidia jana. So. Eh? Jana ndo ulinisaidia na so. Jana. Eh. Eh. Ndio hapo. Hapana. Wewe, wewe enda tu naye. Sendo ulinisaidia? Ah, si mimi. Oh, ah. Si mimi. Wewe bora tafuta mwenye alinisaidia jana. Ah, wewe kama hujamjua, si so wewe enda naye ama ukae naye akikuuliza, umletee.